Asante sana Mr. Speaker. Almost yakababa 1 hour. AKA Abdullah Yusuf. Mimi nitaanza na mambo ya daktari. Ati Ruto ametoa honyo kwa madaktari. Ati waende warudi kazi ama wavutwe kazi. Madaktari, nyinyi pia mwende kutupima akili. Kama utaka kuenda maandamano muache. Munafanya sample za maandamano. Hizo ni sample za maandamano. Hizo ni sample za maandamano. Fanyeni maandamano kubwa. Fanyeni maandamano kubwa. Na muze teswe. Na muze jubutu. Kuacha kuenda maandamano. Muende maandamano venye mlikuwa naenda. Muende, mwecheni kutupima kitu, endeni maandamano. Si hakuna pesa, pesa hiko. Pesa, Ruto hakuna pesa. Na kama ana pesa, unasikia siku moja, Ruto hakuna kuku 1,000. Na zinaza, mai tatu tatu per day. Bada hakuna pesa, hakuna pesa, hiko. Kama kuna hauzi kuku, alimi madaktari. Pesa, si hakuna pesa hiko. Madaktari, fanyeni maandamano. Musiteswe. Pesa hiko. Pesa za kujenga nyumba zinatoka wapi? Za kujenga, ata kujenga nyumba zinatoka wapi? Pesa hiko. Endeni maandamano. Mada ingine, hapo nimetoka. Na hizi mada nane nitaongea zote. Pombe, pombe. Pombe, pombe. Ati muuza pombe na mkunywaji ya pombe. Nani mbaya? Mimi kama boss wana hao watu wote ni wabaya. Lakini mbaya zaidi ni mkunya ya Kiswahili. Mkunyaji ndio mbaya zaidi. Na mimi boss wana ningekuwa president ya hii Kenya. Pombe ni kitu mbaya. Kusema tu pombe. Pombe ni kitu mbaya bwana. Pombe inachukua akili, yani mtu amesoma, hakuna degree. Pombe inachukua degree zote, inamwewa kwa barabara. Yani pombe inachukua degree zote zimeenda, amesoma kwa barabara, na ametoa kitu yake, amesika hivi. Ati mimi nakojoa, mkupenda muangalie, na sasa anamwambia dem, ukipenda uangalie, kama utaki picha, hiyo ni pombe. Bwana pombe, mkunywaji pombe, wewe ndio mbaya. Kunywa pombe na hesabu. Waje ati umeingia tu kwa pombe. Wewe unakunywa. Bwana, mkunywaji wa pombe sio mbaya. Muuzaji, ningependa kuambia siku hizi simuiti kachiata, nitalala sele. Nitaambia Gashagwa. Mimi kile ningekuambia, unaweza maliza pombe. Lakini kitu ya kwanza ndio umalize pombe. Wale mama wote wenye nauza pombe, kitu ya kwanza uwape kazi. Unapata mama bibi bwana yake alikufa kitambo. Hiyo pombe ndio bwana yake. Pombe ndio bwana yake. Na wao mwambie awache kuuza pombe, akae kwa mlao. Ukijua venye Gasago unamjua, atampea pesa. Gasago atampea. So, kama wewe ni mkunywaji pombe, kunywa pombe. Kama wewe ni muuzaji wa pombe, uza pombe. Akuje kwa mlango wako akwambie kwa nini unauza pombe. Chiba akuje kwa kuambia kwa nini unauza pombe. Mwambie basi, kutoka leo nimewacha kuuza pombe, lakini nipe kazi ya nitafanya. Ujakataa. Lakini akupea kazi kwanza. Kazi pombe imefanya watu sahi, watu wengine wanaonekana juu ya pombe. Sio mbona tunatuambia atimaliza pombe. Rigabe Gasagwa, pombe iweze hisa. Musalia Mudavadi. Wewe ni munono na huna akili. Musalia Mudavadi. Uko na akili zako? Ruto nakuambia, vunja chama yako, unjiko yudie. Ruto
ni huyu Ruto. Hesabu zuza harakaraka. Uja mako nayo. Zarakaraka. Mutembei ya kwepa ni munora kusuda kila mtu yudie. Naona kiji. Akikuwa mtu mjanga ngabia William Samoei Ruto. Mimi kia mchale Mutembei. Siwezi uza cha, siwezi toka chama yangu. Na wachia nani. Na anakubali. Jua tumbo. Mchale unatuangusa sisi kama waloya. Pole. Unatuangusa sisi kama waloya. Una na uvunja chama ya kwaji. Ruto. Sabu zuza rakaraka. Uyo kejana ni mujanja. Na nini wana nilikuwa na dhadi. Waze wote. Wako na akili. Lakini uchunguzi yenye nimeona kwa serikali ya William Samoei Ruto. Waze wote. Ukitoa Raila na Odinga. Wote hana akili. Inakuwaje bana. Ruto anababia msala Mutembei akili yake. Mutembei. Ruto anakubabia kilaji. Uvunje ANC. Ungie kwa UDA. Ana za zingine hata kama unasema ati Wetangula ni mbaya. Wetangula anatumia akili. Wetangula ni mjanja. Anajua hiyo chama ndio yake. Umwambie sasa aache hiyo chama yake. Wewe unataka kutoa mbio. Mutembei hayo kumwambia tu, "Oh Mutembei, oh nataka uende kusema nitaenda. Nataka nikutume nitaenda." Mutembei nataka nikutume basi nitaenda. Kwa nini unakataa kitu? Kitu kama ni mbaya, sema ni mbaya. Mada nyingine. Ati honorable babu wino. Inafaa kuwe ping after Raila Odinga. Nataka niwaambie leo nikisema jakaranda. Upende usipende. Raila Amolo Odinga akiwa bado anapumua. Akiwa bado anapumua. Hakuna kingpin. Kingpin Raila Odinga. Kingpin ni moja. Ni honorable Raila Amolo Odinga. Babu ni smart kwa akili. Lakini babu ni kijana. Lakini akili yake ni mtu mkubwa. Sasa wanasema babu wino ni kijana. Wakati wa maandamano babu mbele. Hawakujua babu ni kijana. Hawakujua babu ni kijana. Masaa ya maandamano babu wino paka kazi. Watu wao kwa meza wanamwambia ati wewe ni kijana. Wewe unasema babu ni mtoto. Chukua babu wino. Mpe bibi yako. Mfunge na mlao. Kama atapata mimba. Useme babu wino ni mtoto. Na babu wino anajulikana Kenya mzima. Wanga. Wanga ni mama. Wanga anaweza kuja kwa balcony. So bwana nani kuna vitu zingine wanaacha kuna watu. So, babu wino ako sawa. Lakini mambo ya kingpin, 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 kingpin. Sijui nyinyi mbona leo kitu mkamu elewi. King. Bwana king. Kingpin. King. Na Raila Odinga ndio bwana anatembea hivi. Ati mtu mwingine apewe. Kenya nyingine sio hapa. Kenya lakini sio hapa. ODM. Party leader yake ni honorable Raila Odinga. Na hiyo ndio samba yetu. Hiyo ndio samba yetu. Ati sasa Raila Odinga ameende hiyo. Anaishi huko. Ati amewacha ODM. Ayuko bwana mutangoja. Raila ni mujaja. Na watu wote walienda independent inu Nyanza. Raundi munaenda nyumbani. Inu Nyanza yote tunataka ODM. Mbona pufomwa puro? Wewe kama unapinga Raila Amolo Odinga inu Nyanza hama. Kama unapinga Raila Amolo Odinga inu Nyanza hama. Hiyo ni hiyo ni kingpin. Upende usipende. Kama utege hama inu Nyanza. So ya mwisho nikimalizia. Wewe ni mjinga sana. Ya mwisho nikimalizia. Jana nimekuwa suba. Na nimeona nilipita Nairobi. Nikapita Kiambu. Nikapita Nakuru. Nikapita Narok. Nikapita nikaingia Nyamira. Nikaingia Kisii. Nikaingia Homa Bay. Bwana tuongeane tu ukweli. Simba raja anafanya kazi.
Simbarani anafanya kazi. Lakini hapa Nairobi tuko na governor. Governor wa Nairobi. Johnson Sakaja, sijui kama alihama Kenya bado wako Kenya. Hapa Nairobi kuna watu wawili wanatuanguza. Women rep na governor wa yuko. Wewe ni kumpafu sana. Women rep na governor wa yuko. So bora ila Molo Odinga. Baba. Tunataka tuletee mtu strong. Women rep hapa Nairobi. Roundi. Hautaki kuona huyu muhimu. Pasaris. Hakuna kitu anafanya. Sasa hivi amepotea. Ikifika 2026 utaona. Na raia nyinyi ni wabaya. Hiyo ndio sababu yenye William Ruto anafanya. Ruto anapandisha, sasa atapandisha kila kitu. Ikifika 2026. Sasa hivi unga sasa ni 150 sasa hivi. Ruto atoa from 150 to 50 bob. Hautaangalia miaka ina umeteseka. Wewe utaangalia wani? Wani ya. Serikali ya William Samoei Ruto. Huyo jamaa upande wa akili ni smart. Ndio sasa mnatuambia ati to support Steven Kalonzo Musyoka. Atoe Ruto. Kwa penye Ruto amekaa hivi. Ruto amekaa hivi. Ati Kalonzo tumepiga kura. Ati Kalonzo anatoa Ruto, Ruto anabeba bag. Anaenda nyumbani. Ndoto ya mchana. Mwenye anaweza toa William Samoei Ruto kwa kita yenu nyumbani. Sio mwingine. Ni wala dan. Babu Owino. Babu Owino nimesema ni kijana lakini akili yenye ako nayo. Ni zako mara 10. Ni wale ambao ama ni rada. Nimesema ni rada. Eh? Mimi ni msomi. Wala ba. Wala dan. Nikimalizia Mr. Slego. Asante sana Abdullah Yusuf. Siku ya kesho ni siku ya mambo ya Mungu. Hey! Siku ya kesho ni siku ya mambo ya Mungu. Na tumekaribisha kila mtu kwa mosque. Ukipata mosque yoyote imefunguliwa mlango, wewe ingia. Ukipata mosque yoyote mlango imefunguliwa, wewe ingia. Jutukurushafu. Mio moja kama watu nitakuwa hapa kutoka saa 10. Nikigaa kila mtu mbusi yake. So haraka yako ndio bahati yako. Kuja mapema na mkunywa wawili wawili. Na kupea mbuzi sukari na unga. Bado. So kuja asubuhi na mapema. Tukutane wale wa town. Kuna msikiti kubwa. Hapo tayari wewe ni kumpafu. Ida huyo. Ya wewe ni. Eu entro no coração.